Tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa ya maafisa wa polisi hapa jijini Nairobi ambao wamepata mali ya thamani isiyojulikana iliyokuwa imeibwa na kuwakamata washukiwa watano wanaoaminika kuhusika kwenye visa kadhaa vya wizi wa kimabavu jijini Nairobi. Kamanda wa polisi wa eneo la Nairobi, Rashid Yakub, alisema kuwa kwenye operesheni iliyotekelezwa jijini katika muda wa siku 8 zilizopita, maafisa wa polisi walipata vipakatalishi 250, simu 84 za rununu za aina mbalimbali, vipuri vya magari, sare bandia za polisi yakiwemo majaketi 77, suruali 64 na buti 50. Wakati operesheni ya kiusalama iliongozwa na kamanda wa eneo la Nairobi, Rashid Yakub, polisi waliwakamata washukiwa watano ambao wamekuwa wakitumia sare bandia za polisi kutekeleza uhalifu wao jijini Nairobi. Alafu tuko na hizi mailfom mwana ambayo December, I don't know which country, but tumeshika, it's around jacket there are 77, trousers there are 64, boots ziko almost 50 boots. Washukiwa wawili wamefikishwa mahakamani, wengine watatu ambao walifanikiwa kutoroka wanatafutwa na polisi, huku kukiwa na madai kuwa baadhi ya wanagenge hao huenda ni maafisa wa polisi. Yakuba amesema idara ya upelelezi wa jinai inafanya uchunguzi kubaini zilikotoka sare hizo bandia za polisi zinazoshukiwa kusafirishwa nchini kutoka nje. Don't know their motive, but we have the suspect, we are interrogating them. The way you can see it is shipped in. Mm-hmm. Not kitu mafanya tailoring hapa. This is a shipped in. Zingine I had inakuja kama mitumba, but I don't know. Mm-hmm. But tunafanya uchunguzi. Wale ambao huenda wamepoteza vifaa vyao wametakiwa kufika katika makao makuu ya polisi ili kubaini wapo vifaa hivyo ni vyao. Katika kaunti ya Nakuru, wapelelezi katika eneo la Mirangine Dundori wameanza msako dhidi ya genge la watu 10 wanaodaiwa kumuua mwanaume mmoja na kuwajeruhi wengine wawili kwenye shambulizi lililotekelezwa katika eneo la Dunduri wakati wa usiku. Mwanaume huyo wa umri wa makamo anadaiwa kutendewa unyama huo nyumbani kwake. Daiwa ameua, mwingine kwa hospitali na mwingine apatikani. Tungeomba hii serikali tusaidie Ramana. Ikiwa kunawezekana tuondoe kwa shamba tuuze tuende pale pengine. Serikali igirie kwa sababu hii kijiji ya Ramana kiko na tabia baya inaendelea na jia kuua watu. Esther Wambui ambaye mumewa alijeruhiwa alisema genge hilo lilishambulia nyumba yao na kuingia kwa nguvu kabla ya kumgonga kichwani. Mwingine ndo sako hospitali Kalao. Na ameunga vibaya. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.